kitu mzuri watu wengi wanatamani, na hapo katikati kuna wale wenye wivu. Wenye wivu wajinyonge. Kwa hivyo kwa hii serikali yetu ni kuombea Rigathi Gachagua na William Ruto wa maombi dua kwa Mwenyezi Mungu. Awasimamishe. Ndio kamati ya roho chafu, kwa Kiingereza wanaita haters, wakae mbali sana na serikali yetu, ndio hawa wazee waweze kufanya kazi. Na sisi hapa kwetu kwa mlima, sisi tumesimama kitete imara. Hakuna chochote. Hakuna furugu yote. Ukisikia mtu yeyote ambaye anaongea mudu wothe uralia contrary, ukamenya iyo goma, iyo kaguthukania Kenya Kwanza. Niko katikuo. Kwa hivyo kwa hii serikali yetu ya Kenya, lazima ya Kenya Kwanza, lazima tusimamishe na maombi, tuombe naibu wa rais, tuwe mosie na ketuka igagarire turenda kugaria tuwe mosie na tukeraga munini wa bururi, tunamuombea na tunaombea rais wetu ndio waweze kuhudumia Kenya ambao sisi wote tulijifunga na tukawapatia nafasi wafanye kazi.